Jesse, bana mambo vipi, ujambo na karibu umeende kituo chako bora kwa kujipatia updates zote kali za mastamba mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami nipata wako bora Regist Andrew. Mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hivi kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa unapata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunazokuwa tunapost hapa media kwa wakati. Jesse, bana moja story ambazo naendelea kumekidla ni visasa kumtendo mbali mbali jamii, moja story ambazo zimekuwa gumzo na ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Yammi, msanii wa mwanadada Nandy the African Princess, ambapo ilipotua siku za karibuni kwamba Nandy amembwaga bwana msanii wake. Hapa namzungumzia mwanadada Yammi. Kwa hiyo kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Yammi pamoja na interview ambazo amefanya, mwanadada Yammi kwanza kabisa amekubali juu hiki ambacho kinaendelea sasa kwenye mtandao wa jamii kwamba yeye sio msanii wa mwanadada Nandy the African Princess, lakini cha pili ni kwamba amekanusha yule madai ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye mtandao wa jamii kwamba yeye sababu ambayo imemfanya mwanadada Nandy the African Princess kumfukuza pale kwenye lebo yake ni kwamba alikuwa anaanza kunyapiwa nyapiwa na bwana wa Bilnass ambaye ni mume wa mwanadada Nandy the African Princess bana. Kwa hiyo mwanadada Nandy the African Princess amekuwa kama vile amestuka juu ya hiki ambacho kinaendelea baina ya hawa, na ndipo hapo ambapo kuna ule sema ambao unasema ya kwamba kunguru muoga huwa anakuepesha baraka mapema sana endapo anaona kuna tukio ambalo linatokea. Ndipo hapo ambapo mwanadada Nandy ameamua kwamba kumtimua mwanadada Yammi kwa sababu kulikuwa kuna ukaribu bwana na Bilnass. Kwa hiyo kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Yammi amefunguka kusema ya kwamba yeye hakuwahi kuwa na mahusiano na mwanaume yote yule, na kwa maana hiyo kwamba yeye hivi sasa ni bikla bwana, hakuna mwanaume yote ambaye alishawahi kutoka na mwanadada Yammi, licha hiki ambacho kinaendelea sasa kwa mtandao wa jamii na kile ambacho alithibitisha mwanadada Nandy the African Princess kusema kwamba Yammi ni mwanaamini ni msanii ambaye alianza kupumbazwa na mashabiki, lakini vile vile umaarufu ulianza kumpumbaza na kuanza kushinda maamini maumbile yake kuweka wazi na kila mwanaume kuwa anayaona. Kwa mantiki hiyo imeonekana kwamba kama Yammi ni msanii ambaye kama vile anajiuza hivi, lakini kupitia kwa rasmi wa mwanadada Yammi amethibitisha hilo kusema kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye anajiheshimu sana, lakini ukiachana hilo yeye hakuwahi kutoa kimahusiano na mwanamke yoyote, amenina mwanaume yoyote yule hapa nchini Tanzania, na wala hakuwahi kudate na msanii yoyote. Ni kitu ambacho kimewashangaza sana watu wengi, ni kama jibu hivi ambalo amelijibu kwa bosi wake wa zamani. Hapa namzungumzia mwanadada Nandy bana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kwa kauli hiyo ithibitisho itoshe kusema ya kwamba mwanadada Yammi kwa sasa hivi ni mtu ambaye anafanya kazi zake yeye binafsi na wala tena ashirikiani na mwanadada Nandy the African Princess, lakini kubwa zaidi ni kwamba amemjibu mwanadada Nandy the African Princess kumwambia kwamba yeye ni msanii ambaye anajiheshimu sana na hakuwahi kutoa kimahusiano na mwanaume yoyote yule, licha kuwa kuna picha ambazo zinaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii kimeonyesha kwamba kama vile anapiga picha za utupu akionyesha shanga na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kimekuwa kama gumzo hivi kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kitu ambacho amekizungumza mwanadada Yammi ni yuko na kusema kwamba tusijaji kitabu kwa kuangalia picha ya nje, lakini ndani ni kwamba yeye ni mtu ambaye umaarufu pamoja na usanii ndio unamfanya hivyo, lakini ukweli ni kwamba hakuwahi kutoa kimahusiano na mwanaume yoyote yule hapa nchini kwetu Tanzania na popote pale hapa Afrika. Ni kitu ambacho kina trend sana sasa kwa mtandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo rasmi toshe kusema ya kwamba mwanadada Nandy the African Princess na mwanadada Yammi sasa hivi sio mtu na bosi wake. Yammi ni mtu ambaye anafanya kazi zake binafsi na mwanadada Nandy the African Princess naye pia anafanya anafanya kazi zake binafsi. Fahamike kwamba ni kama mwaka hivi umepita tokea mwanadada Nandy the African Princess kutambulisha leko lebo yake inayojulikana kwa jina la The African Princess, ambayo ilikuwa ni lebo ambayo aliipanga kuweza kunyanyua vipaji vya wasanii wa kike, na alithibitisha lebo hiyo itakuwa rasmi kwa ajili ya wasanii wa kike, mpaka watu kuzungumza kusema kwamba kama vile ana ubaguzi, kwa nini ameamua kuweka leko lebo yake iwe kwa upande wa wanawake tu na wala si wanaume. Na Nandy alishafunguka kusema kwamba ana mpango wa kuwasaidia wanawake kwa sababu ameona mateso ya wanawake wengi sana ambao wanasumbuka na vipaji, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao kila watakapoenda kutafuta connection ili waweze kusimama wao binafsi wamekuwa ni watu ambao wanatumika sana, especially katika swala zima kingono bana, wamekuwa ni watu ambao wanadhalilika sana. Kwa hiyo ameandaa leko lebo hiyo lengo na nia kwa ajili ya kunyanyua vipaji vya wasanii wa kike bana, lakini imekuwa tofauti kidogo baada ya kumsajili msanii wake wa kwanza tu pale kwa lebo yake na kuwa na mambo mengi kama hivi. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba imeonekana kama vile Nandy the African Princess amekuwa ni mtu ambaye kama vile sasa anachoka hivi na hiki ambacho kinaendelea, na mbeleni huenda akabadilisha
lekolebo yake na kuifanya iwe ya kiume. Hatuna uhakika, lakini kwa mujibu wake ambacho kinaendelea na kwa mujibu yeye mwenyewe Nandy za African Princess kuzungumza kwenye moja interview ambayo amehojiwa juu yake ambacho kinaendelea, ameonyesha kwamba kama vile nahitaji tena msanii tena wa kike kwenye lekolebo yake. Kwa hiyo huenda ikawa mwanadada Nandy za African Princess akabadilisha idea na kurudisha lekolebo yake hiyo kuwa na wanaume banambali na wanawake, kwa sababu imeonekana kwamba kama vile wanawake ni wasumbufu, kwa sababu ilisikika kauli ambayo kizungumza kusema kwamba kumbe ni kweli ndio maana wanatumika, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao hawabebeki. Ukiwabeba kwa mmoja au nyingine, wamekuwa ni watu ambao wanajikuta na wao wanainua naamini vitu ambavyo walivificha. Kwa hiki ambacho amenifanyia madada Yemi, kiukweli sitakisahau. Hiyo ni kauli ambayo alishaizungumza madada Nandy za African Princess, imethibitisha dhahiri ya kwamba madada huyu amekuwa ni mtu ambaye tayari ameshachoshwa na wasanii wa kike. Kwa hiyo huenda hata kwa karibu yake hiyo ambayo anayo hivi sasa hata wasajili wanaamini wasanii wa kiume bwana, ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mtandao ya kijamii. Kubwa zaidi ambalo nimekusogezea mpenzi wa Yangu ambao media ni hilo ambalo limethibitishwa na mwanadada Yemi ya kwamba yeye hakuwahi kutoka kimahusiano na mwanaume yote, huku akiwa amemjibu mwanadada Nandy za African, mwanadada Nandy za African Princess. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kwamba mwanadada Yemi alikuwa na ukaribu sana na bwana mkubwa Bilnass, huende kawa labda wametoka wote. Kwa hiyo mwanadada Yemi kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram na moja interview ambazo amefanya hapa nchini Tanzania, amethibitisha kwamba yeye yuko single na hakuwahi kutoka na kimahusiano na mwanaume yoyote yule hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni jibu rasmi kwa mwanadada Nandy za African Princess bana. Wewe mpenzi wa Yangu ambao media unadhani kwamba hiki ambacho nimekizungumza Yemi unahisi kwamba kina ukweli wote, au unadhani kwamba mwanadada Nandy za African Princess kitendo cha kumfukuza mwanadada Yemi kwenye level lebo yake unahisi kwamba ni jambo sahihi, au ni kile tu ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba wanawake si watu ambao wanaweza kufanya jambo kwa pamoja kwa sababu wana kile kitu cha kuchukiana baina ya wao? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy what we've kia fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa nyingine kali zaidi ambazo tunakuwa na trend hapo kwa media. Kuna mambo tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe kwa turn notification, kwa kubonyeza alama kengele itakuwa unapata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa na post baba media kwa wakati. Jesse bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bao Media. Back in a see for more update. Ciao.